Our Father and our God, in the name of Jesus, we thank you. We honor you for the privilege to hear your word. Thank you for bringing your people into your sanctuary. And thank you for purposing to speak to us. We give you all the praise. We give you all the honor, power, and glory. In Jesus' name we pray. Amen. Right. When we were beginning this church, or when the Lord gave me the vision about this church, I remember one time that I went to a prayer center. I went to a prayer center several times, but at one particular time, the Lord revealed to me that everything that is built, especially a building, is held together by certain pillars. Ukiangalia kila kiti kama viti ambavyo tumekalia kiko na nguzo nne. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza tu kudharau hiyo nguzo, lakini leo hii moja tu ikiwa na kasoro, hiyo kiti, hicho kiti hakiwezi kusimama. Hakiwezi kukalika. Sasa hii kila mtu amekalia comfortably na hakuna mtu ana wasiwasi. Lakini nguzo moja ikiwa haimo inakuwa na shida. And so the Lord revealed to me that this church will be founded on four pillars. And he challenged me, as the church starts, I should ensure that those four pillars are steadfast or are in place. When Jesus is viewing. And so, one of the pillars that the Lord told me is the pillar of evangelism and outreach. Of course, kama kanisa mpya, atuwezi kusonga mbele, tusipo wafikia wengine kwa injili. Na kabla mambo ya corona ya ingie, tulikuwa tumesha anza kufana evangelism. And we praise the Lord for that. We shall continue because we know that this pandemic is coming to an end. Bwana Yesu asifiwe. Another pillar that the Lord told me is the pillar of giving. Nguzo ya utoaji. Najua watu wengi sana, unajua wengi wetu tunaokoka ukiwa tuendi kanisa, na wengine baada ya kuingia kanisani, ama wengine wakiingia kanisa wanaendea kanisa ambazo hawafunzwi mambo muhimu katika Bwana, ama katika imani ndani ya Kristo. Kuna kitu ya maana sana, utoaji. Mkristo hawezi kukomaa katika imani yake na katika njia zake kama hajajua kutoa. Na kuna matoleo aina nyingi, lakini kuna matoleo mbili ya maana sana. Kwa kila kitu ambacho unapata, hiwe ni mshahara, hiwe umefanya biashara, hiwe umepata tu mapato ya aina yoyote, inapaswa kila Mkristo atoe fungu la kumi. Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya kila kitu umepata. Kama umepata shilingi kumi, unatoa moja. Kama umepata shilingi mia moja, unamtolea Mungu kumi. If as a believer you have a problem giving to the Lord what belongs to him, unapata hata kukua kwako na njia zako zinadhoofika, kwa sababu shetani anapata sababu ya kukugonga na kukushtaki mbele za Bwana akisema ya kwamba haujatimiza jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. And then there is a third pillar, and that is the pillar of prayer. Believers cannot move forth without being anchored in prayer. Kama hatujakomaa katika maombi, ama sisi ni watu ambao hatuombi, unapata tuko na kasoro fulani katika njia zetu na katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguzo ya mwisho ni ile nguzo ya utendakazi. Nguzo ya utendakazi. Every person or every believer must be committed to serving the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Since we started, I have tackled a number of these pillars. I have tackled the pillar of giving. I have tackled the pillar of service. And now, for a while, I will be tackling the pillar of prayer.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So today I want to talk about the principle of prayer. How prayer operates. Bless the Lord. And Jesus, speaking about prayer, he told his disciples about how to pray in Matthew chapter 6 from verse 9. In Matthew chapter 6 and from verse 9, Jesus told the disciples on how to pray. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus told the disciples about the Lord's Prayer that is in Matthew chapter 6 and from verse 9. And where we have read, Jesus was emphasizing the importance of prayer in Matthew chapter 7 and verse 7. And he told them, "Ask and it shall be given to you. Seek and you will find. Knock and the doors shall be opened to you." Praise the Lord. So today I want to emphasize shortly about the principle of prayer, or how prayer operates. And I would want to say that the prayer life of a believer can be enlightened, or can be compared with the prayer with the life of a hen or a bird. Birds usually lay eggs. Chicken usually lay eggs when they grow up to the level of maturity, when they want to reproduce. And one of the things that I want to compare prayer with the life of a chicken or a hen, the way we know them. Now, one of the important things about chicken or birds, unlike the reptiles, they usually lay eggs one at a time. Every day, a chicken or a hen lays one egg. Praise the Lord. That is unlike the reptiles. Some reptiles, they lay all the eggs at once, like the crocodiles and snakes. They just lay all the eggs at once. But a chicken or a bird lays one egg every day. Praise the Lord. Now, one of the things that you will notice about the laying of eggs is that before a bird lays eggs, it always prepares a nest or a place where it will be laying the eggs. Bwana Yesu asifiwe. And for us as a believer, we also, and when it comes to praying, we ought to know that we must prepare the place of prayer. You know, prayer cannot just be made anyhow. And if you must make prayer in a way that glorifies the Lord, if you must make prayer in a manner that will make breakthrough, you cannot just pray without proper consideration. Bwana Yesu asifiwe. So, kama vile tunaona ndege ikitengeneza kiota hili ianze kutaga, jinsi hivyo kama sisi wa Kristo, kila wakati tunapaswa kuomba, ni lazima tutengeneze mahali petu pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inamaanisha nini? Ni lazima utayarishe moyo wako ya kwamba ninataka kuwa na kipindi cha kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utayarishe mahali pa maombi pia. Jesus said, you can read in Matthew chapter 6 and verse 6. He told the disciples, when you pray, lock yourself in a place. Lock yourself in a room. Praise the Lord. Hiyo inamaanisha nini? Kila wakati ambapo unataka kuomba, ni lazima ujiweke mahali ambapo hapana distraction. Ni lazima ujiweke mahali ambapo hautasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kila mtu wako kama mimi. Mimi kuna there are places that I cannot pray. And if I must pray, I must pray at some specific time. Kwa mfano, kwangu, mimi huwa ninaamka mapema niombe. Wakati kuna giza tu, ama usiku kabla ya kulala. Mchana, anytime that I want to pray, of course the children
are also around and they are making noise. So sometimes you'll not even know that you need concentration. They will distract you. Sa zingine, wakati unaomba, unaangalia unaona, na hii maua, haijawekwa vizuri, unaanza kuweka vizuri. Unaangalia unaona, na tangu tukue hapa, cobwebs zimeanza kuingia, unaanza kutoa. Sasa, hali ya maombi yako inakuwa disrupted. You get disrupted, you fail to pray as you ought to. And so, a most important principle of prayer is that you must put your heart in a situation of seeking God. You must ensure that your surrounding does not bring about destruction. And that is why many people prefer to pray in the church. Because when you are in the church, there is no much destruction. That does not mean this is the only place that you can pray from. But it gives you the environment, a conducive environment for you to pray. Now, I talked about giving an enlightening prayer with the life of a chicken. Now, we said that chicken or birds lay one egg at a time. And similarly, for us as believers, when it comes to making our prayers known to God, definitely, we don't take everything to the Lord in prayer. As a matter of fact, you cannot even remember everything that you need. But we take our prayers to the Lord one at a time. Praise the Lord. We take our prayers to the Lord one at a time. And that is important for us to know. That you don't have to, you know, you don't have to put everything in writing so that when I go before the Lord, I'll tell him everything. No. Whatever the Holy Spirit lays in your heart, or whatever comes to your heart at every given time, that is what is required for you to take to the Lord one at a time. Bwana Yesu asifiwe. And so, once a hen or a bird has laid all the eggs that it ought to lay, there is something else that it does. There is a process called incubation or brooding. Hile kuku ama ule ndege anataka kulalia yale mayai ambayo amekuwa akitaga. Kwa hivyo kuna kipindi cha kutaga na kuna kipindi cha kuyalalia hili yakaweze kutengeneza vifaranga ambao watatoka baada ya muda fulani kwa ajili ya kueneza kizazi kile cha kuku. Bwana Yesu asifiwe. And so, brothers and sisters, I want us to know that the same way a chicken will sit on its eggs and brood over them or incubate them for a period of time, similarly, our prayer life requires some bit of brooding, some bit of incubation. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale mwanzo, katika mwanzo, Genesis chapter 1, the Bible says, when God was creating the earth, the earth was void. There was nothing in it. And darkness covered the face of it. But the Bible says, the Spirit of God was brooding over the void. And then the Lord said, let there be. And there was. Praise the Lord. Before God bringing anything to come to pass, the Holy Spirit of God was brooding over the situation, waiting for the word of God. And when God spoke the word, the Holy Spirit brought it to accomplishment. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wapendwa, ningelipenda tujue, kama wa Kristo, yale maombi ambayo tunaomba yanahitaji sisi kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Actually, as a matter of fact, vile tumesoma kile kifungu Mathayo 7 mstari wa 7 na 8 imesema, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtapata, bisheni na milango itafunguliwa kwenu. Ningelipenda tujue, at any given time, wakati unamuomba Mungu kitu, when you pray to the Lord, or when you ask anyone,
for anything at any given time, there are three responses that are likely to come. One response when you ask for something is that you be told yes and you are given. Another response is that you be told no. And another response will be you'll be told wait. When I say fear. When the Bible says pray or ask and it shall be given to you, that is a yes answer. That is a yes prayer. And I want you to know, brothers and sisters, not all prayers that we make are yes prayers. But God invites us to make our petitions, to make our prayers known to Him. And most of the times when we pray, the Lord says yes, and He gives us the answers to those prayers. When I say few. However, there are other times that the Lord does not say yes. And that is this time that, brothers and sisters, we need to find out why. I prayed for this thing and the answer was not given. I prayed for this thing and I have not gotten the answer. And so, what is the reason? And that is why the Bible says, seek and you will find. Now, when you are seeking, what are you trying to do? You are trying to establish, you are trying to identify the will of God. Bwana asifiwe. Ningelipenda tujue hivi wapendwa. Katika kuomba, kuna sehemu muhimu sana kudhibitisha mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. And that is why you can read at your own time, 1 John chapter 5 and verse 14. 1 John chapter 5 and verse 14 says, and this is the confidence that we have in God, that if we ask for anything according to His will, we receive. Bwana asifiwe. Wapendwa, hakuna kitu ina utamu. Hakuna kitu ambayo ina furaha kama kuomba kitu ambacho unajua kiko katika mapenzi ya Mungu. Unaomba ukiwa na ujasiri. Unaomba bila kusitasita. Unaomba bila kukwama. Bwana Yesu asifiwe. And so when Jesus was telling the disciples, seek and you will find. The process of seeking is trying to establish that which is the will of God. Praise the Lord. One day, Bishop Charles Kivevo told us that they were in a certain conference, and after preaching, they used to pray for the people. And so, a certain lady, people were standing in front and they wanted to be prayed for. And then the preacher said, the ministers around go putting or laying your hands on every individual standing before us, and let us believe that God will bring to pass the petitions or that which they are seeking from the Lord. And so one minister just said, just instead of praying blindly without finding out the request, let me find out. And so he went close to a certain lady and asked her, sister, what is it that you are trusting God for? What is it that you want us to pray for? And she said, I am praying for my husband to die. He has troubled me so much. And I am saying enough is enough. God must take him out of my life. Now that is a prayer that God cannot answer. Because life, the giver of life is God. And He is the only one who can take it away. You know, sometimes we make prayers without much consideration, asking ourselves, what is it that I can pray and God answers? Actually, as a matter of fact, if you want to be sure, kama unataka kuwa na uhakika, kila wakati unapoomba, jiulize, kama Kristo angekuwa katika hali yangu, sasa hivi ninavyoomba, hii hali angeiombea jinsi gani? Hii hali angeitatua namna gani? Bas
Basi ukifanya hayo utaweza kuelewa mapenzi ya Mungu katika hali hiyo. Bwana Yesu sifiwe. Ezo kuna yale mambo ambayo wakati ambao tunaomba atupati jibu haraka kwa sababu Mungu anataka tudhibitishe mapenzi yake. Bwana Yesu sifiwe. Na ni vyema kuelewa mapenzi ya Mungu kuhusu mambo fulani. And then Jesus told the disciples, knock and the door shall be opened to you. What does that imply? That implies that there are prayers that you make, and for some reasons, God does not want to give you the answer at that particular time. Or God does not want to respond that particular time. Now, as a believer, you are not supposed to give up. Haupasi kurusha mikono na kukasirika na kusema maombi yangu haijajibiwa. Kama umeomba na umedhibitisha mapenzi ya Mungu na umeona kile kitu ambacho unaombea kiko katika mapenzi ya Mungu, basi haupasi kukoma kama maombi yako haipati jibu. Unapaswa kuendelea kupisha. Bwana asifiwe. Unapaswa kuendelea kubisha. Kwa sababu unapobisha katika mlango wa mtu, mara nyingi ya utarajii alikuwa anakungojea tu hapo. Unabisha na unangojea akufungulie mlango. Bwana Yesu sifiwe. You knock and you wait for the door to be opened. And so brothers and sisters, there are times in our life that we must wait for the answer to come. Blessed be the name of the Lord. Let's read the book of Luke, chapter 11, verse 5, and see what it says. Luke 11, verse 5-8. And the Bible says, then he said to them, suppose one of you has a friend who goes to him at midnight and says, friend, lend me 3 loaves of bread, because a friend of mine on a long journey has come to me and I have nothing to set before him. Then the one inside answers, don't bother me. The door is already locked and the children are with me in bed. I can't get up and give you anything. Verse 8 says, I tell you, though he will not get up and give him bread because he is his friend, yet because of the man's boldness, he will get up and give him as much as he needs. But I say, any example that we find in the Bible is very important for us to ask ourselves, what does this mean? What does this imply? Mfano kama huo ambao tumepata, unamaanisha nini kwetu? Bwana Yesu sifiwe. Yesu Kristo akasema, kama mmoja wenu ataenda kwa rafiki, atatembelewa usiku na rafiki, alafu aende kwa rafiki mwingine jirani, amwambie nimepata mgeni kutoka mbali ambaye sikutarajia. Na huyu rafiki yake amwambie, mimi sitaweza kufungua kwa sababu tumeshalala, umekuja late, na hatutakubali utusumbue. Kwa sababu hawa watu ni marafiki. Unajua rafiki yako, when you are dealing with your friend, if you seriously need something, even though they are not willing to give you, you insist. Bwana Yesu asifiwe. You insist. So Jesus is saying, when this person who has gotten a visitor late continues to insist, please come and open. I will not want to have my visitor go to bed without having something to eat. And Jesus says, even though this person will not open the door because he is his friend, he will open because this neighbor has insisted to knock. Bwana Yesu sifiwe.
Na Yesu Kristo alipeana mfano mwingine kama huo, unaweza soma pia katika Luka 18. Alipopeana mfano wa ule mama ambayo alienda kwa hakimu ambaye hakuheshimu Mungu na hakuheshimu wanadamu. Biblia inasema ya kwamba hakimu huyo akasema, hata kama simuheshimu Mungu, hata kama siwaheshimu wanadamu, hili huyu mama asiendelee kunichosha, nitampatia haki. Praise the Lord. Brothers and sisters, what the Bible is telling us is that when you pray for something and the answer is not forthcoming, don't stop there. Continue praying. Don't stop there. Continue calling upon the name of the Lord. It may take long. It may take some time. But do not give up. Bless the Lord. Now, you remember I said that tunalinganisha hali yetu ya maombi na vile ndege ama kuku utaga mayai. Na tukasema ndege ama kuku utaya yai moja kwa wakati. Vivyo hivyo, maombi yetu tunapeleka kwa Mungu moja kwa moja. Tukasema pia, katika hali ama maisha ya kuku, baada kutaga mayai, anayalalia kwa munda fulani. Tunajua kuku wanalalia siku 21 ama wiki 3. Ndege zile ndogo zinalalia kwa munda ya wiki 2. Sasa, the most surprising thing ni kwamba sisi kama wanadamu tunajua itachukua hiyo kuku siku 21 hili mayai yatague. Lakini huo kuku ajui kulalia mayai inachukuanga siku ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Hule ndege huwa analalia mayai, ajui kulalia hayo mayai inachukuanga muda gani hili itague. Lakini wewe kama mwanadamu unajua ni wiki 2, ni wiki 3. Now I want to say, as believers, we do not know how long it will take for our prayers to be heard, but what we know is that God knows. Praise the Lord. And because He knows, like a hen, like a chicken, we will not give up. We will continue to pray. We will continue to seek. We will continue to wait upon Him until what He has said or what He has promised is fulfilled. Bwana Yesu asifiwe. So, even though you do not know how long it will take, do not give up on God. Look unto Him. Continue to seek His will until your prayers are answered. Bwana Yesu asifiwe. Na wenda ikawa, kuna mambo ambayo yanatuzunguka, lakini hatuelewi. Hatuelewi ni kwa nini yanatuzunguka na yanazuia maombi yetu kujibiwa. But our responsibility as believers is continue to pray. Bwana Yesu asifiwe. Look at someone and tell them, pray until something happens. Look at another one and tell them, pray until you get an answer to your prayers. Amen. Because that is the will of God for us. That is the desire of God for us. We don't have to pray and give up on the way. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tunajua, kila wakati kwa mfano umewekea kuku mayai, ilalie hili itague. Usipo muwekea ule kuku chakula na maji karibu, hili asiwe anatoka na kwenda nje kutafuta, mara kwa mara atalalia hayo mayai na badala ya kupata vivaranga yanaoza. Praise the Lord. And this is what I want to say. When we fail to be consistent, when we fail to be steadfast, our prayers don't get an answer. Bwana asifiwe. Our prayers will not get an answer if you fail to be steadfast. If we fail to be consistent. Ukiombea jambo leo, alafu kesho uwe umefunjika moyo, uachane nayo, hiyo maombi, chances are that haitajibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiombea jambo leo na kesho huwe hauna tumaini, hautaki kuliombea tena, hayo ni kama yale mayai kuku analalia na yanaoza. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tujue hivi. Ukianza kuwakilisha ombi mbele za Mungu, don't give up on it until you get an answer. Praise the Lord. That is a very important principle of prayer. Whenever you start praying for anything before the Lord, do not give up on it until you get an answer. 2, do not give up on it until you establish that it is not the will of God. Bwana asifiwe. Kama utathibitisha hili jambo ambalo ninasumbuana nayo, kama utathibitisha ya kwamba hili jambo ambalo linanisumbua halimo katika mapenzi ya Mungu, basi utaachana nayo. Bwana asifiwe. Lakini kabla uthibitishe, usiwache. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie Danieli tunapomalizia, Danieli 10. Daniel chapter 10 and see what happened to Daniel when he was praying. We read verse 12. At your own time, soma hicho kifungu uone vile. Let's start with verse 2. It says, at that time I, Daniel, mourned for 3 weeks. I did not eat food nor meat nor wine touched my lips. I used no lotions all until the 3 weeks were over. Now Daniel was praying and fasting, and during this time hakujipaka mafuta, hakukula chakula cha dhamana. Alikuwa anakula tu maji na mboga, vegetables. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wa wiki 3. Na mstari wa 12, hiyo ni Daniel 10 verse 2. Mstari wa 12 inasema, then, that is now an angel of God speaking to him, he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come in response to them. But the prince of Persia resisted me these 21 days. But I says, few. Praise the Lord. Praise the Lord Jesus. So, the Bible is saying that when Daniel started to pray the first day, God heard his prayers. Bwana Yesu asifiwe. But the answer did not come. Why did it not come? There was a principality. There was a force of darkness that was stopping or preventing the prayers from reaching to Daniel. And that is why Jesus says, ask and it shall be given. Seek and you will find. And we say it in seeking, you try to establish the will of God. What is the will of God pertaining this matter? What is the will of God pertaining this situation? Now, if Daniel continued to seek, he would have known that there is someone who is, there is a principality that is stopping the prayers from being answered. And because he persisted, he continued to knock, he continued to insist, he continued to ask, God said, something must be done. And he sent an angel to tell him what is happening. Praise the Lord. And so God intervened in his own way and dealt, and I mean, he sent, if you read down there, the Bible says, God had to send angel Michael. Kwa sababu, alikuwa amemtuma angel Gabriel, akazuiliwa. So akatuma angel Michael, akapigana vita na mkuu wa Persia mpaka malaika Gabrieli akapata nafasi ya kufikisha majibu. Bwana Yesu asifiwe.
hivyo niko hapa nikikwambia, wakati ambapo unaombea jambo, usikome kama hayatimia. Bwana Yesu sifiwe. Hata kama itakuchukua muda gani, usikome. Lile kile kitu ambacho kitakufanya uache hayo maombi ni jibu. Na basi jibu likipatikana, unapata kipindi cha kumshukuru Mungu. Kama unaliombea jambo na majibu haipatikani, jaribu kujua ama kutafuta mapenzi ya Mungu ni gani. Labda nimeanza kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu sifiwe. So brothers and sisters, keep praying until you get an answer. Keep seeking until you understand the will of God. Keep knocking until the door is opened. If the door is not opened, do not stop. Bwana Yesu sifiwe. If the door is not opened, do not stop. So those are very important principles of prayer, that we should know that there is a time to pray, and there is a time to brood over. There is a time to brood over. To brood over ni kama kungojea. Kuku hawezi kutaga mayai leo na kesho kifaranga kikapatikana. Ni lazima kuwa kipindi cha kungojea. Ni lazima kuwa kipindi cha kulalia yale mayai. Na tumesema ya kwamba hata kama sisi tunajua kuku kuwa inalalia siku 21, kuku mwenyewe ajui, lakini ana imani kile kitu kinatitoa hapa ni kifaranga. Bwana Yesu sifiwe. Unajua ni vizuri tukajifunza na yale na zile vitu zimetusunguka. Hakuna ile siku kuku itaachana na mayai kama mambo mbili hayatokea. Kama ijahoza na kama ijatoa kifaranga. Bwana Yesu sifiwe. And so, brothers and sisters, let us learn from the life of a chicken that lays eggs one at a time, and after that, you know, broods over them to incubate the eggs until they hatch. When we make our prayers, let us ensure that we have a nest. Actually, Mkristo ambaye anamaanisha yale maombi unaombea, unaandika mahali, and if possible, put them somewhere. Later, you will come to find out which ones were answered immediately, which ones were answered after some time, and which ones took long to answer. Bwana Yesu sifiwe. Kwa sababu Mungu wetu anaelewa yale mambo tunahitaji. So majukumu yetu ni kuomba. Na tukimuomba atajibu, amesema. Lakini kama hatajibu kwa wakati ambao tunataka, tusifunjike moyo. Bwana Yesu sifiwe. Look at your neighbor, tell them, do not give up. A scheme of the devil for believers to give up in the area of prayer. And when you give up in the area of prayer, then the devil rejoices and thinks that as a people we have lost. Bless the Lord.